taifa letu la Kenya, munasikia tukizunguka tukiongea ya kwamba mambo na ukabila tuachane naye. Na jana nilisema mambo unaongea usiku pia uongee mchana. Mambo unaongea ukiwa na watu watatu pia ongea hiyo mambo ukiwa na umati, kwa sababu shida ya viongozi wengi ni waongo. Mambo wanaongea mchana na mambo wanaongea usiku ni mambo tofauti. Na hiyo ndio tunataka tuseme, wakati ya ugawanya watu ilipita na wakati. Hii ni wakati ya kuunganisha watu wote. Unajua mimi nasikia watu wengine wanasema ati wanatafuta kitu inaitwa Kingpin. Hata wewe Aaron usijirudishe nyuma utafute kitu inaitwa Kingpin. Wewe ni majority leader wa Kenya. Hii kitu inaitwa Kingpin ni hawa watu wanakimbizana na nini? Kingpin ni wale gani? Na kuruhusu ni wale Kingpin. Tutaona jana ngano. So Aaron wewe kuja juu kidogo. Unajua mimi naona rafiki yangu mwingine anasema anataka wa Kingpin. Sasa mimi najua Kingpin ni nini. Na ana na amepoteza watu wengi, hata ule gavana wangu hapa alikuwa rafiki yangu sana. Lakini sisi mimi naona ile maneno ngine anaongea pale ndio kama na yeye pia anaongea kwa sababu yeye ndio anza wiga bana. Alikuwa mtu mbongwa na mpole, lakini sasa amejirudisha nyuma. Ameanza sasa kwa mtu ajiji. Ngine anaongea hapo yana support hapo. Mimi nataka niwaambie, hii bombe tutakuja mara 100. So long as tunakuja kufanya kazi. Tutaenda Nyeri, tutaenda Kiambu, tutaenda Mombasa, tutaenda Wazingishu, tutaenda kona zote tukiwa viongozi. Kwa maana nyinyi mlitupatia nafasi. Tuliwaomba kura zenu, mkatupatia kura, sasa sisi ndio tuko na uongozi. Hii maneno ya kulalamika kila siku kusema oh mimi wako na ile, mimi wa wapi? Hiyo hapana. Wacha tufanye kazi. Tukuja kama hapa tufanye kazi. Scorecard yetu itajulikana baada ya kabla ya mwezi 6 tukienda nomination. Nyinyi mtaamua kama wanaje mseme huyu mtu anafaa ama hafai. Lakini kwa sasa tufanye kazi. Hii mambo mengine ya siasa ndogo ndogo hii ya kusema nataka nikuwe Kingpin, hata huko kwetu tuko na wengine pia ndio wanataka Kingpin. Kila mtu anataka Kingpin, sio mtu Kingpin.